anatambulika kwa jina la Jessica Ngesa Ise, moja kati ya wachezaji wadogo kabisa ndani ya taifa ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana mapema kutokana na jitihada zao na uwezo walionao. Jessica Ngesa Ise ameweza kupata mafanikio makubwa kimataifa na pia kwenye level ya taifa. Ni moja kati ya wachezaji wadogo warefu ambao wana uwezo wa kucheza position almost zote katika timu. Jessica Ngesa Ise alifanikiwa kwenda kwenye kempu za Basketball Without Borders BWB zinazofanyika South Africa mara mbili. Mara ya kwanza aliweza kucheza vizuri, lakini kwa sababu ya ugeni na experience ilikuwa kubwa, alikuja kuonyesha utofauti alipoingia mara ya pili na kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya all-star players katika ile kempu nzima, kempu ambayo inahusisha watoto 50. Jessica ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, sio tu BWB, pia kwenye kempu za Giants of Africa. Ndani ya miaka miwili aliyoshiriki, mara moja alienda kushirikia Kenya, alikuwa na performance kubwa sana na alichaguliwa kuwa all-star katika kempu ile. Mwaka jana kempu ilifanyikia Tanzania na Jessica alifanikiwa kuwa all-star player, lakini mbali na hapo alikuwa alibuka kama most valuable player, mchezaji muhimu sana wa thamani ya juu kwenye kempu nzima. Performance yake ni kubwa sana ndani ya taifa pia, kwa sababu alifanikiwa kuwa MVP kwenye ligi ya RBA mwaka 2018. Mashuhuri wake sio tu kwenye kufunga, mpaka kwenye kudefend. Ufungaji wake uko vizuri sana, ukiangalia katika offense anayocheza anaweza akakufunga kwenye shots, na maanisha hapa 3 points, au kufunga 3 points haijalishi wapi alipokuwepo, anaweza akakufunga kwa drive, lakini mbali na hapo anaweza akakufunga katika transition. Jessica ni moja kati ya wachezaji wachache ambao anaweza kucheza position zaidi ya moja. Jessica mpaka sasa ameonyesha umashuhuri wa kucheza position ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Ni talent kubwa sana ndani ya taifa na ameweza kucheza katika timu ya Ukonga Queens tokea ameanza kujifunza mpaka hivi sasa. Ulikuwa nami Eli wa Basketball 255, tuonana na wewe tena next show.